Bana, mambo vipi? Karibu tena, ni time nyingine tena tunakutana, tuendelee kuhabarishana story zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media. Ni kwa mara nyingine tena Mfalme Zumaridi amekamatwa na jeshi la polisi Mwanza, lakini sababu ambazo zimepelekea kukamatwa kwake tutazifahamu hapa. Lakini kama unakumbuka mwaka 2022 Mfalme Zumaridi pia aliwahi kukamatwa na jeshi la polisi kwa kosa la usafirishaji haramu wa binadamu, lakini pia alikamatwa kwa tuhuma za kuwatumikisha watu ambao kati yao kulikuwa kuna watoto ambao ni wadogo, umri wao ni kati ya miaka 4 hadi miaka 17, lakini mambo yakaenda na mwisho wa siku akaachiliwa. Lakini sababu kubwa ya usafirishaji haramu wa binadamu ilikuwa inahusishwa na imani za kidini, ambapo alikuwa akiwasafirisha watu kutoka maeneo mbalimbali nchini, huku akiwaaminisha kuwa yeye ni Mungu ambaye anaponya, anafufua watu na kutatua matatizo yao. So hii ni kwa mara nyingine tena Mfalme Zumaridi amekamatwa na jeshi la polisi huko Mwanza. Moja kwa moja tuangalie taarifa hii, lakini pia sababu ya kukamatwa kwake tena kwa mara nyingine ni kitu gani? Of course tunafahamu amekuwa akijitambulisha kama ni Mungu chini ya jua. Sasa moja kwa moja hii taarifa ya jeshi la polisi inasomeka kama ifuatavyo. Taarifa kwa umma: kukamatwa kwa Diana Edward Bundala. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linapenda kutoa taarifa kuwa leo tarehe 15 ya mwezi wa 5 2025 majira ya saa 4 asubuhi huko mtaa wa Buguku kata ya Buhongwa wilaya ya Nyamagana limemkamata na linaendelea kumhoji Diana Edward Bundala ambaye pia hujitambulisha kwa jina la Mfalme Zumaridi, miaka 42, mkazi wa mtaa wa Bukugu kata ya Buhongwa, ambaye ameyageuza makazi yake kuwa kanisa. Anatuhumiwa kuendesha shughuli za kidini bila usajili pamoja na kufanya mahubiri kwa waumini wake kwa sauti ya juu katika eneo hilo ambalo ni makazi ya watu na kusababisha usumbufu kwa majirani wanaoishi karibu na makazi yake. Aidha, mwanamke huyo anahojiwa kuhusiana na taarifa inayoendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii, akionekana kwenye picha mjongeo akiwa na kundi la watoto wenye umri mdogo wa jinsia ya kike na kiume, akieleza kuwa yeye ndiye Mungu wao ambaye ana uwezo wa kuwatenganisha na kifo. Uchunguzi kuhusiana na tukio hili unaendelea. Jeshi la polisi katika uchunguzi huo litashirikiana na taasisi nyingine za serikali, hivyo linawaomba wananchi wenye taarifa mbalimbali zinazoweza kusaidia uchunguzi wa tuhuma hizi wafikishe kwa jeshi la polisi. Uchunguzi utakapokamilika, hatua za kisheria zinazostahili zitachukuliwa. Imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza. So hii ni taarifa ya jeshi la polisi kukamatwa kwa Mfalme Zumaridi kwa mara nyingine tena. Of course watu wengi sana wametoa maoni yao hapa. Huyu wa kwanza anasema hii raundi hii tunaomba aruhusiwe kuingia na vipodozi vyake gerezani, maana mara ya mwisho lakini pia mwingine anasema kwamba msimwachie mpaka waeleze Mungu anafananaje. Lakini pia mwingine akasema kwamba kwenye hili tulipongeze jeshi letu, sema mmechelewa sana. Lakini pia mwingine anasema kwamba mmechelewa sana kumkamata, inabidi asitoke kabisa maana anataka kutuona kama madako yake. Lakini pia mwingine anasema kwamba ameachwa kwa muda mrefu sana akipotosha jamii, mmechelewa sana kwenye jambo hili. Lakini pia mwingine anasema kwamba hapo na wapongeza sana polisi na awamu hii asitoke kabisa. So watu wamefurahia kwa kazi nzuri ambayo jeshi la polisi mkoa wa Mwanza wameifanya kwa kumkamata Mfalme Zumaridi. Of course tunafahamu namna ambavyo ibada zake zimekuwa zikiendeshwa, wengi wakiita ibada za kishetani. Kama nakumbuka mwaka 2022 wakati jeshi la polisi wanakwenda kumkamata, wale wafuasi wake wakiwa na akili timamu kabisa wakajifanya kama mazombi na kuatisha polisi, lakini wakafanikiwa kumkamata. So hii ni kwa mara nyingine tena nakamatwa. Una nafasi pia ya kushare na sisi maoni yako kwa story hii, lakini pia kwa story nyingi za kiburudani na story nyingine nyingi ambazo tunakuwa tumeziandaa hapa. Endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na story zote ambazo tunakuwa tumekuandalia.